Nataka tumpigie Bwana simu. Tumwambie Bwana tunahitaji mambo makubwa. Come on. Kila mtu weka simu yako jamani. Hata kule nyumbani jamani weka simu yako. Tumwambie Bwana binguni, hello binguni. Come on. Weka kidogo hivi. Weka simu vizuri. Kwamba uko tayari kupokea. Hello be good. I love you good. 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 Nataka nyumba. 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 Wapo panga wote eh? Yeah. Okay. Chukua simu jamani vizuri twende. Jamani Yesu ni mzuri jamani. Tunapendeza na Bwana. Come on. Weka simu tena. Pole pole tu Yesu anapokea simu. Weka simu. Hello binguni. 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 Nataka ndoa. Nataka ndoa. Nataka ndoa. Nataka ndoa. Nataka ndoa. Nataka ndoa. Simu ya mwisho hii ni ya kutaka pesa. We need money. Money breakthrough. Hello binguni. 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 Nataka pesa. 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 Walio kosa pesa eh? Weka tena vizuri tu. Aibu. Aibu. Mimi. Atema kile tena siri kwa. Emmanuel.
Emanueli. Shukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua.